Wiki hii picha ya huyu dada kwa jina Tracy Zille imekuwa ikisambaa mitandaoni, wengi wakikubaliana na mustakabali wake, huku wengine wakimfokea kwa kudhalilisha Mwafrika kwa mtazamo aliotoa kulingana na chanjo ya COVID-19. Kufikia sasa posti zake zimepata umaarufu mkubwa duniani kwa kile anachoposti. Lakini je, hii akaunti ni halali? Kwanza nikataka kujua iwapo ni akaunti halisi au ni utapeli wa wanateknolojia mitandaoni. Kwanza kwa kuwa katika ukurasa sawa ni kusomee alichoandika katika kurasa zake za kijamii kwamba kulingana naye Waafrika wanafaa kuwa watu wa mwisho kulalamika kuhusu chanjo ya COVID-19 kwa kuwa hawawezi buni chochote. Anazidi kusema kuwa Afrika inategemea pakubwa sana uagizaji wa bidhaa nchini, yani importation. Anazidi kusema kuwa kile Afrika inaweza toa ni watoto tu. Je, jina ya akaunti yake Tracy Zille ni ya halali na ni ya mzungu kweli? Tuzame katika ukweli sasa. Akaunti ya Twitter ya @TracyZille iliundwa ama kufunguliwa mnamo Juni 29 mwaka 2020, ambayo ni mwaka jana. Miezi mitano hivi iliyopita, uchunguzi ulifanywa kuhusu akaunti hii na mengi yakajitokeza. This was what Jacaranda FM had to tell us earlier today. The South African Human Rights Commission has spent some time looking into the account of Tracy Zille. It's a very controversial account indeed, and it's probably best known for its race-baiting tweets, as Jacaranda reminds us, and has perhaps resulted in hate speech and all sorts of other laws being broken. Ni sauti yake mwanahabari Joan Joseph kutoka kituo cha habari Afrika Kusini akilivalia njuga posti zake Tracy Zille mitandaoni. Hiki ni kipindi alichokuwa hewani nacho mwaka jana katika redio inayojulikana kama Radio 702 inayopatikana Johannesburg kwenye mita bendi ya 92.7 na mita bendi 106. Tell me first of all what prompted you to start investigating this. Kulingana na utafiti wa kina uliofanywa na Lennox Rocks, ambaye ni mtaalamu wa utafiti wa eneo la kusini mwa jangwa la Sahara katika maabara ya uchunguzi katika masuala ya kidijitali ya Atlanta, au ukipenda Atlantic Council's Digital Forensic Research Lab, DFR Lab, iliyoko Afrika Kusini. Now, what we understand is that the Human Rights Commission is perhaps going to take this further. So let's find out how far it's going to go. Chris Nissen is the South African Human Rights Commissioner who joins me on the line now. Commissioner, good afternoon. Thank you so much for joining me on Afternoon Drive today. Tell me, first of all, what prompted you to start investigating this? Yes, what happened was that we received a complaint. We investigated the complaint. We used a tracing agency to try and find out who's the owner of the post, on the Twitter post. And eventually, through our agency, we managed to get the name of the person and also the sufficient evidence in terms of what can constitute hate speech and racism. There are a number of other things in it, but we prefer to keep it to the hate speech. And we have now prepared the documentation to go to the Equality Court. Ilitibua kuwa afisa kutoka Economic Freedom Fighters EFF, ambayo ni chama cha tatu kikubwa zaidi Afrika Kusini, yuko nyuma ya akaunti hiyo yenye utata zaidi. Jean Leroux alidai kuwa ni akaunti bandia na kuna mtu mmoja nyuma ya picha ya mwanamke mweupe anayeitwa Tracy Zille anayefaidika kifedha kutokana na hasira ya umma. Afisa huyu wa Economic Freedom Fighter EFF basi ni nani? Kulingana na Leroux, ishara zote na mishale ya ujasusi kimitandao zilielekeza kwa Anthony Mutumba, ambaye anadaiwa kuajiriwa na manispaa ya mtaa ya Makado huko Limpopo. Hii ni baada ya tume ya haki za binadamu ya Afrika Kusini SAHRC kupata malalamishi kutoka kwa umma kuhusu alichokiposti Tracy Juni mwaka jana. Ingawa alijaribu kuficha ushirika wake na wavuti hizi, uchunguzi wetu uligundua kuwa tovuti 3 na angalau 5 zaidi zilitumia nambari sawa za Google AdSense na takwimu. Hii ni kumaanisha kuwa mapato wanayotoa hulipo kwa mtu yule yule ambaye ni Anthony Matumba.
Uchunguzi zaidi ulibaini katika akaunti ya @Tracy Zilee kwamba akaunti hiyo mara nyingi ilituma viambatanishi au links kwenye tovuti hizo tatu. Kati ya tweets 104 za @Tracy Zilee, shirika la ujasusi la DFR Lab iliyokusanywa kati ya Juni 29 na Julai 4 na moja zilikuwa na viambatanishi kwa moja ya tovuti tatu tu ambazo ni whatsappgroup.co.za, ingine ikiwa ni search64.com na ya mwisho ikiwa jobfinder.co.za. Hii inamaanisha kuwa trafiki yoyote inayoelekezwa katika tovuti hizi tatu itachuma mapato na kutoa mapato hayo kwa mmiliki wa tovuti hii ambaye ni Anthony Matumba. Akizungumza na Jones Joseph kwa redio kupitia njia ya simu, kamishna wa tume ya haki za binadamu ya Afrika Kusini SAHRC Chris Nissen alisema walikuwa na ushahidi wa kutosha wa matamshi ya chuki na kwamba suala hilo litapelekwa katika mahakama ya usawa. Akaunti hiyo ikiwa na wafuasi zaidi ya 48,000 inajulikana kwa tweets zake za kusisimua hisia mseto na zenye utata. So tell me how this works, Commissioner. You've managed to locate the person. Do you, before you go to the Equality Court, do you go and lay a criminal charge against that individual? Well, there are two ways of it. Because it is hate speech, the hate speech is dealt with in a court like the Equality Court. And therefore we have prepared sufficient evidence. The evidence that we got, we've prepared the papers that we will now go to the Equality Court, in which we will then ask the court to prepare a date for and a time for it, and then eventually the court processes kicks in and that person will appear in court. Mbali na akaunti hii kuwa na utata zaidi kwa watumiaji mitandao duniani, hasa Afrika Kusini, bado inabainika kuwa jamaa mwingine anayetumia akaunti hii kujitajirisha ni mwanaume anayeandika kujipa uhalisia wa mwanamke wa kizungu kwa jina Thabo Abel Mushi kutoka Makopane, Limpopo, ila kufikia sasa bado haijabainika iwapo alifaa kukamatwa au la. Kulingana na aliyemgundua kwa jina @adbarirooks katika Twitter, yote haya yakibainika Julai ya wiki ya tarehe 8 mwaka jana 2020. Hizi ni baadhi ya posti ambazo zinazidi kuleta mtafaruko duniani kupitia akaunti yake ya Tracy Zilee. Maelezo ya usajili wa kampuni yanayopatikana kutoka kwa tume ya kampuni na mali miliki ya Afrika Kusini CIPC ilithibitisha kuwa kampuni hii ipo na ina mkurugenzi mmoja, Anthony Matumba. Rekodi za kina za mkopo na maelezo ya ajira yanathibitisha kuwa anwani ya Matumba kama ile iliyoorodheshwa katika anwani ya search67.com na ikathibitisha kuajiriwa kwake na manispaa ya mtaa wa Makhado huko Limpopo. Maelezo ya usajili wa wavuti pia iliunganisha Matumba na wavuti zingine zilizounganishwa na akaunti ya Tracy Zilee, huku data ya usajili wa kihistoria ikidukua kuwa anwani ya barua pepe sigogo.sigogo@gmail.com ilitumika kusajili wavuti kwa jina jobfinder.co.za. Anwani hiyo ya barua pepe ilitumika kusajili wavuti zingine kadhaa, zingine zikiwa chini ya jina la Anthony Matumba. Anwani iliyotolewa kwenye wavuti au website Informa ililinganisha na anwani halisi iliyoonyeshwa kwenye sehemu ya wasiliana nasi ya search64.com. Uchunguzi umebaini kuwa Abel Mushi na Matumba, mwandishi wa makala kwenye search64.com. Abel Mushi ni jina la udanganyifu linalotumiwa na Matumba wakati wa kutuma kwenye wavuti zake mbalimbali. Kulingana na ukurasa wa Facebook wa Matumba, unaonyesha alikuwa anamjua Abel Mushi na alimshukuru kwa kumfundisha kompyuta kwenye chapisho la Facebook lililoandikwa mnamo Julai 23 mwaka 2019.
Kufanya uchambuzi sawa juu ya kutajwa kwa akaunti ya @Tracy Zille kunaonyesha madhumuni ya akaunti hizi mara nyingi hutumiwa kulenga watumiaji mashuhuri, na kwa hivyo mapato yatokanayo na mmiliki kuwafaidi wenye akaunti hizi. Kwa hivyo unapoona au kusoma baadhi ya jumbe mitandaoni, ni vyema kuchambua kwa kina na kwa undani zaidi ili kuwa na uhakika unapotoa mtazamo wako. Ni hayo tu kulingana na akaunti hii ya Tracy Zille. Kwa habari kama hizi, dondosha subscribe pale YouTube kisha gonga kengele. Nikiripotia Straight News, mimi ni Odi Francis.